baba mtoto alikuwa mume wako, mpenzi wako, ama huyu ni deadbeat? Okay, alikuwa boy wangu. Alikuwa boy wako, boyfriend. Yeah, alikuwa boy wangu sasa. Vile tulianza kupush after, tulianza tu kupush sasa vile nili, kuna time nilikuwa nimetoka nienda home. Okay, nilikuwa naka umoja na yana kaka yole. Sasa ile day nilikuja kumwona niko na ball. Ndio akaanza kuchange. Hiyo siku nyingine nikaenda kumvisit nikapata ameshao na tulikuwa chapron pia na tunaoana. Gai. Ulienda ukapata ashaoa? Nilienda kufumba nikapata bibi. Na tayari uko na mimba? Tayari niko na mimba. Sasa nikajaribu kumwambia juu alikuwa ameniambia nimzalie mtoi alafu tuoane. Sasa nilienda kwa nyumba nikapata ile tu nilimwambia nishaoa, nishapata ball nikapata ameshaoa. Oh yeah. Haki ya watu wa umo. Umo ya alikuwa naishi Kayole. Oh, ni yos. Watu wa Kayole, watu yos. Wa Kayole. Imagine gidi mimi nilimkubali vile alivyo. Adi ni karibu job yangu juu yake juu vile tu nilikuwa nampenda. Vijana wa Kayole jamani. Na alienda mpaka Umo. Kayole na Umo lakini zimeshikana. Si mbali lakini unatoka Kayole unaenda Umo unapata demu na mdanganya atutamuoa, atia kuzalia mtoto alafu moya, alafu baadaye unarudi Umo unapata tayari ako na, unarudi Kayole unapata tayari ako na bibi mwingine. Nilirudi home sasa Umo. Ndio siku nyingine nikaenda kumvisit nikapata wife. Akaniambia yeye ashaoa. Sasa huyo wife uliongea na yeye? Wife tuliongea naye kwa nyumba. Niko na kama nataka tupigane na mimi siko nataka story mob. Na Robert mwenyewe hakukua, so niliamua tu kuishia. Wa. Sasa hii unasema ilifanyika 4 years ago. Ilikuwa 2016. Na tayari ulishajifungua of course. Mtoto sahi nani analea mtoto? Wewe unalea mtoto eh? Mimi nalea mtoi peke yangu juu nilijaribu. Unaona ile time sasa nilimwambia nina ball tutafanyaje? Akaniambia hataki kujua mimi nilea mtoi peke yangu. Sasa kulikuwa na kazini yake nilikuwa ni, alikuwa akinipenda sana na nilikuwa nikimtembelea. Alikuwa neba wake. Akanipigia simu akaniita wakati alikuwa ameenda home na bibi yake, ndio nikaenda. Nikaenda ni nikamtoia kwa na 2 months but Roba hajanipigia simu ajue nimeza ama nilitoa ball. Kwa hivyo Roba hajaiona huu mtoi. Roba hajaiona huu mtoi. Hajaiona mtoi, wanampigia saa zingine namwambia aki jaribu mtoi umeuliza baba kwa. Mtoi ni kijana ama msichana? Yani boy. Nika boy eh. Yeye atakuja kumtafuta. Sasa mimi gibi kitu nilikuwa tu nataka unisaidie. Juu mimi nilikuwa nakana maparo. So wakanifukuza. Ya kupata boy nikarudi. Sasa nahangaika sana na mtoi. Sasa mimi nilikuwa nataka kumumba tu msamaha kama kuna tu mali nilimkosea. Anisamee. Mimi nakubali kurudiana na yeye hata kama nda kwa second wife. Gai. Sasa yenyewe niko like kama iko vibaya. Yaani Anita, umefika mahali unataka kuwa ta second wife au jali? Aki nimeamua gidi sababu sasa nimejaribu kupatana na maboy. Wananiambia mimi siwezi, unapatana na boy lakini ukimwambia unamtoia anakuambia hizi mari mtu ako na mtoi unacheki.